kujiunga mzuri. Ndani aje. Nikuulize. Unaweza niambia mahali kuna choo? Sijui mahali kuna choo. Kuna choo bwana, nilikula mturua jana inaniumiza tumbo bwana. Ndio mahali kuna choo. Sawa. Wewe acha unionekane. Kana kama video. Yema bondo kuna tele. Acha nisaidie hapa kidogo. Nani? Jamaa mwenyewe anijui. Wana watu patrol hapa. Hapa lazima watu wachapa watu. Wanavunja sheria. Wanachapa. Lakini unajua saa hizi kama si askari. Saa hii unajua kuna jela hiyo tupate kitu kidogo. Tujini mudu. Unaona? Lazima sasa tujue. Ehe, wenye hiyo maisha inaendelea. Mhm. Hebu tuende hivi tujue. Nani mjinga anafanya nini? Anafanya nini mjinga? Mjinga kubaki. Anafanya nini? Abande wacha nikuambie. Yeah. Mimi nimetoka hivi nimekula mturua. Yeah. Na hii area hata sijapata choo. Nini? Kula. Nilikuwa najisaidia. Beba wacha. Kula wafyako. Hii ni mavi. Beba. Hii ni mavi. Aki wacha niambie, mimi nilikuwa nimekula mturua. Tumbo inaumia. Wacha beba. Aki. Kula. Abande. Kula ngoja kishoko. Mnataka kula. Hii inanuka vibaya bwana. Ndio mbona. Baba. Mzingo wako. Nakwambia inanuka. Abande. Nini hiyo? Abande. Twende. Twende.